Mr. President, umetoka kwa magunia, haitoshi. Ukitaka tuwe wote, I'm willing to die bana for my country. Ini tattoo nilichora ya made in Kenya, how I love my country. And I'll fight for my country for anything. Bana, watoto alafu nasema ni mtu mmoja ameua. Watu 42 since 2022. Kwani hakuna askari anafanya kazi? Bana, watu si wajinga bwana. My youths wanatupo kwa mto bana kama mbuzi. Simseme amtaki tuame Kenya, tutahama bana, lakini hatukuachi. We will struggle for it. Sisi ni wajukuu wa Maumau bana, and we are going to fight for this land. Hii ni yetu. Hii nimeandika. Na nikaandika hapa aje in case anything happens to me. So najua leo naweza kufa. Na nikikufa nimeandika information. Unaona? So wenye watakufa watakufa. Mimi niko ready to die for this country. But wenye watabaki wata enjoy the fruits. Sasa Ruto jua hivi. Bado tuko hapa barabarani. Utatua wote mzee. Tuwe tu wote lakini tumechoka. Wananchi tunateseka. Sasa Ruto anajifanya amekufa. So the main reason why I'm here today. Hii government inatuchezea sana. Tunaumia, tunaumia. First of all, we are allowed to protest. Leo wamekuja hapa na marisasi na matiagas. What does this show? Alafu Ruto anajifanya amefukuza masiyes. Watu wanakuokotwa kware. Wanakuja na mtu wa uongo wameokota huko kwa barabara kutoka Uganda. Ati wanasema ndio muuaji. Kitu tunasema ni Ruto must go. Hii ndio kitu tunasema. Ruto lazima aende. Tumechoka na hii kitu. Tumechoka. Alafu this is a message to the police. Police, this is the message. Kwa Kenyans. For a better Kenya, we are united. Na polisi wanafaa kuua corruption, sio sisi. We are just protesters. Hatuna mawe. Tumebeba billboard na bendera na simu na maji. Hapo